Walioanzisha ligi hii mimi ndiye mlezi wao. Hebu mje hapa mpige picha na mbunge. Arungu kwetu John. Arungu kwetu. Mheshimiwa mbunge anaomba kwa Koba. Kinahudumiana kwenye shida na raha. Wakati wanaanza waliponiomba niwe mlezi wao nilikubali. Na mawazo yao haya ni mawazo makubwa sana, nitaunga tena mkono zaidi. Piga makofi sana kwa mheshimiwa. Unamuona mama hapa Lucy Lalata mwenyekiti, ina walezi wao. Walezi mliopo hebu nyosha mkono. Mnaona walezi watu wa maana kabisa. Na mwingine hayuko hapa anakashiriki Edina. Na wengine hawajafika. Lakini tunapofunga mashindano haya watakuwepo wote. Leo tunaye mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya. Katika kupendekeza nilishiriki na nilishauri kama mlezi wao. Mkuu wa wilaya hayupo. Ameamua kumkaimisha mwenyekiti wetu wa halmashauri na diwani wetu mwenyeji ndiye atakayesimama kama mgeni rasmi. Tupige makofi sana. Ampige makofi kwanza mnasema. Kwa hiyo mbunge nitatoa salamu, alafu nitamwachia kiti changu pale kae aweze kuangalia mtanange kati ya Liverpool na Bara Stars. Nimeona nisiwavunje moyo nisingekuja. Tuna ugeni, hata mwenyekiti wangu wa halmashauri anajua. Mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda ameingia. Sijashiriki kumpokea, lakini natamani niondoke hapa nikamsalimie alikofikia. Hapo vipi? Hapo sawa. Sitakuwa nimetenda haki. Haki inaonekana. Niwaahidi nisiwaahidi? Waahidi. Zawadi ambazo tumezipanga kwenye mashindano haya. Ndio. Mwisho wa mashindano. Ndio. Mbunge wenu. Ndio. Kila timu iliyoshiriki nitaongeza zawadi. Ndio. Na ndiye mgeni rasmi wa kufunga mashindano haya. Hapo vipi? Sasa msituangushe. Wakituangusha timu zote zitakazocheza. Ndio. Timu itakayoleta vurugu viongozi wa mashindano tunaifuta kwenye mashindano kabisa. Isiwepo. Tunaiondoa kwenye mashindano. Isiwepo. Mkiona kuna timu inaleta vurugu tuiondoe kwenye mashindano. Tutakapokuwa tutafunga na Radio Gwa FM watakuwepo live. Live itakuwa hapa. Amani itawala. Mgeni rasmi tumeshawatangazia ni mbunge mwenyewe. Haleluya. Hapo vipi? Hapo sawa. Sasa nisiwapotezee muda. Niwaache mnaendelea. Niwaache mnafanyaje? Tunaendelea. Njoo mgeni wetu rasmi wa kuone bwana. Mgeni wetu rasmi mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Ahmed Walio Bega, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbozi Mheshimiwa Onesmo Mkonda, Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi Mheshimiwa Maarifa Mwashede, Mheshimiwa diwani wa kata ya Igamba na Mheshimiwa diwani wa kata ya Bara, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, viongozi wa dini, chifu wetu, viongozi wa michezo, baraza la wilaya na kata, viongozi na wanachama wa kwetu wa Rungu, viongozi wa timu zinazoshiriki ligi hii, wachezaji ngoma za asili, wananchi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya uongozi wa wanachama wote wa kikundi cha kwetu Rungu Family, napenda kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu wewe mgeni rasmi, viongozi wa serikali na wananchi wa kata ya Rungu mliofika katika tukio hili muhimu la ufunguzi wa ligi ya kata ya Rungu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kutenga muda wako muhimu kuja kuwa pamoja nasi katika siku hii ambayo kwetu ni heshima na historia. Uwepo wako hapa ni ishara kubwa kwamba serikali inatambua na kuthamini jitihada zinazofanywa na wananchi kupitia vikundi, hasa katika kuwaunganisha vijana, kukuza umoja, upendo, kujenga jamii yenye mshikamano.
Kwa niaba ya kwetu Walungu tunasema karibu sana kata ya Walungu, karibu kwenye ligi ya kata na karibu kwenye jamii yetu ambayo kila mmoja wetu anatamani sawa mbele ya kila mmoja. Utambulisho wa kikundi. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijazungumzia ligi hii, naomba nitumie nafasi hii kuitambulisha kwa ufupi kwetu Walungu Familia, kwa sababu ligi hii ni moja ya matunda na jitihada za kikundi cha kwetu Walungu kujenga umoja na mshikamano wa wanachama pamoja na jamii inayotuzunguka. Kwetu Walungu ni kikundi kilichoanzishwa kwa misingi ya umoja, mshikamano, upendo, kusaidiana, kujenga mahusiano mema na kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kikundi chetu kinaamini kwamba mtu mmoja hawezi kufanya kila kitu peke yake, lakini tukishikana mikono, tukawa na umoja na kujenga utamaduni wa kusaidiana, tunaweza kukabiliana na changamoto nyingi zinazotukabili kama jamii. Ndio maana kwetu Walungu Familia imekuwa ikijenga utamaduni wa umoja. Akiwa ni mtu mmoja akiwa na tatizo, wote tunaguswa. Uongozi wa kikundi. Ndugu mgeni rasmi, kwetu Walungu Familia ina uongozi unaosimamia shughuli za kikundi na kuhakikisha kwamba misingi na taratibu tulizojiwekea zinafuatwa. Nichukue fursa hii kutambulisha viongozi wa kikundi. Mwenyekiti ni Rusia Lalata, yuko meza kuu hapo, nadhani mnamuona. Tuna katibu wetu ambaye ni Elikana Mshani, kwa bahati mbaya ameshindwa kufika kutokana na shughuli mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wake. Mwazina ni Getuli Kibona ambaye ndio mimi hapa, lakini tunao washauri wetu walezi ambao ni Edina Kashirika, Smart Mwakipesile, Maleki Mkonja, Mwalimu Onesi Mkonja, mbunge wa jimbo la Mbozi, Mwalimu Sashe. Naomba kama hapa tupungie mkono. Ndugu mgeni rasmi, tukio hili limewezeshwa na wanachama wa kwetu Walungu pamoja na wadau mbalimbali ndani ya kata na nje ya kata yetu ya Walungu, ukiwemo wewe. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa moyo wa dhati na shukurani wanachama wetu kwa namna walivyopambana kujitoa kwa moyo wa upendo na furaha zaidi katika kutoa michango yao kufanikisha shughuli hii. Naomba nianze kwenye timu zitakazoshiriki. Timu zitakazoshiriki, ndugu mgeni rasmi, baada ya kukaa na mamlaka za mpira timu pamoja na wadau michezo, jumla ya timu idadi 26 zinategemea kushiriki kwetu Walungu mpaka hapo 2026, ambazo zote zinatokea katika vijiji vya kata ya Walungu. Aidha, timu hizi zitashindanishwa kwa njia ya makundi, ambapo zitagawanywa katika makundi idadi 4, kisha hatua ya robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Zawadi za washindi. Ndugu mgeni rasmi, kikundi kimeandaa zawadi jumla 15 katika yafuatayo. Mshindi wa kwanza atapata pesa taslimu shilingi 500 na jezi yenye thamani ya shilingi 210, jumla ni 710. Mshindi wa pili atapata pesa taslimu shilingi 300 na jezi kamili zenye thamani ya shilingi 210, jumla 510. Mshindi wa tatu atapata fedha taslimu shilingi 200 na mpira wa miguu wenye thamani ya shilingi 80, jumla 280. Mshindi wa nne atapata mpira wenye thamani ya shilingi 80. Timu yenye nidhamu itapata fedha taslimu shilingi 50. Mchezaji bora wa mashindano atapata fedha taslimu shilingi 50. Mfungaji bora atapata fedha taslimu shilingi 50. Golikipa bora atapata fedha taslimu shilingi
shilingi 50,000. Lakini pia ngoma za asili mbili ambazo tulizialika zitapata zawadi ya shilingi 30,000 kwa kila mmoja. Mechi ya ufunguzi Bara Star dhidi ya Liverpool, mshindi wa kwanza atapata shilingi 70,000 na mshindi wa pili atapata shilingi 80,000. Malengo na matarajio ya ligi. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya kuanzisha ligi: moja ni kukuza vipaji kwa wanamichezo, mbili kuimarisha mshikamano na umoja wa jamii, tatu kuwakutanisha wanarungu pamoja na kutoa burudani ya soka katika kata ya Lungu, kukuza maadili na nidhamu, tatu kuendeleza sekta ya michezo kwa njia endelevu na kuchochea maendeleo katika jamii kwa kutumia michezo kama chachu ya maendeleo. Nne, tuna matumaini kuwa mashindano haya yatakuwa chachu ya maendeleo, mshikamano na hamasa ya wanamichezo, wadau na jamii kwa ujumla. Pamoja na changamoto zitakazojitokeza, tutaendelea kushikamana kwa lengo la kuleta maendeleo ya kimichezo na kuimarisha umoja wa kata yetu ya Lungu, kukitambulisha kikundi cha kwetu wa Lungu kwa jamii yetu na kuwasihi waungane nasi ili tudumishe umoja, upendo, mshikamano. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunashukuru sana kwa kukubali kuwa pamoja nasi leo, na kwa heshima kubwa kwa niaba ya kikundi cha kwetu wa Lungu, timu zote zitakazoshiriki, vijana na wananchi wote, tunakuomba sasa utoe hotuba yako na kisha ufungue rasmi mashindano haya ya kwetu wa Lungu Super Cup 2026. Mungu ibariki kwetu wa Lungu, Mungu ibariki ligi yetu, Mungu wabariki vijana wetu, Mungu ibariki kata yetu ya Lungu, Mungu ibariki wilaya yetu ya Lungu, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Imewasilisha kwenu na Gertrude Kibona kwa niaba ya katibu wa kwetu wa Lungu. Michezo tuna uwezo wa kuibua vipaji vikubwa ambavyo kimsingi hapa tunaweza tukawapata kina Chama pamoja na kina Pakome wapo hapa. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba michezo hii inapokwenda sasa kuanza, iende itasiminiwe kwa ajili ya kutazama vipaji ambavyo Mungu ametupatia. Asante Jehova. Tuende tutafute ni vijana wangapi wana uwezo wa kutimiza wajibu wao, wana vipaji vya kuzaliwa. Asante. Ili siku ya mwisho tunapokwenda kufanya majumuisho, tunataka viongozi wa chama cha mpira wa miguu Lungu watuletee au vijana watueleze vipaji vyao kwamba wanaweza. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniambia kwamba kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbozi na mimi ajenda ya michezo niliagiza katibu wangu wa michezo yuko pale, katibu wa michezo mnamuona. Mimi nilimwambia aanzishe michezo wilaya nzima. Mimi ndiye nilimshauri kwamba anzisha michezo wilaya nzima, tunataka tutafute vijana. Katibu wangu alinisikiliza na ndio maana leo timu mbili hapa Lungu zinakwenda kushiriki michezo wilayani. Ziko mbili hapa ambao mnaanza tarehe 7 mtanange pale. Na mnapoanza pale unipigie simu niwape machi ili muende mchukue lile kombe na wengine nibebe niwapeleke hata kufanya mafunzo mbele. Sasa ili mkuu wa wilaya ajue kama mpo hapa, nilimwambia kwamba lazima nikupigie simu wasalimie. Ngoja nipigie simu hapa wasalimie. Si ndio jamani? Dakika moja. Ili kusudi aweze kuwasalimia na mjue kwamba tuko naye hapa. Halo? Halo? Ndio mkuu wa wilaya. Salama salama, pole na kazi. Huku tunaendelea vizuri, vijana wako wamejipanga kweli kweli na walikumisi sana, lakini kwa sababu huku kwenye majukumu mengine ya taifa tukasema tuweze kukusaidia na wewe utoe neno la shukrani pia baraka njema kwa ajili ya mchezo hii. Asante sana. Kwanza
kushirikiana, lakini naamini kwa sababu ni jamii yangu na wapenda sana, endelea kuwapenda na wageni wangu mara kabla ya hii itakuja itakuwa na zawadi mbalimbali za kutoa. Kwa hiyo ndio tunaandaa ni watu wengi sana ambao wanataka kuwashinda au ambao watashinda kwa mashindano haya. Ndio. Lakini kwa sababu leo mheshimiwa diwani huko hapo na mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa mbunge huko hapo, naamini hapo sasa tunaandika tutakuwa mtafanya kazi ile ambayo mlijifanya na watu sana kushirikiana na Walungu. Hakika nawapenda sana wana Walungu na mnisalimie sana na Mungu awabariki kwenye mashindano haya. Asante sana, tunapokea. Asante sana, nashukuru sana. Mungu awabariki. Asante sana, tunashukuru sana. Pigeni makofi tafadhali. Mheshimiwa wilaya sasa anaweza kutoa baraka. Asante sana. Sasa kuna vitu mmevizungumza. Cha kwanza nimekiona cha msingi, mmezungumza habari za wafu. Kwamba michezo tunaicheza lakini wafu haupo. Wana Walungu safi. Ni wangapi wanakumbuka nyavu zile nilinunuaga zimeshaisha? Wangapi wanakumbuka? Wanyoshe mikono. Mimi nanyosha. Nilinunuaga nyavu hapa zikaisha. Sasa na waahidi. Asante jamaa. Mnaponiona hapa niko na safari ya kuondoka. Mpokeze karatasi. Ninaondoka narudi tarehe 15. Ninaporudi mwenyekiti au katibu wa michezo mnakuja kuchukua nyavu kwangu na waletea. Hiyo habari ya nyavu imeisha tayari. Nataka mfanye michezo kisasa kabisa. Lakini pia hizo nyavu zitakuja na mipira. Nazo nitawaletea. Ili mfanye michezo vizuri kabisa. Mungu ndio kila kitu. Lakini mwisho, vijana wote mliopo Walungu, Mungu huwa anawatumia watu baada ya yeye kuonyesha kipaji chake. Maisha yapo ndani yako. Vile unavyojiona ndivyo unavyoweza kuwa. Hakuna muujiza kwenye maisha. Mnamuona Pakome yule au mnamuona Chama anapiga lile goli moja hatari sana mpaka walionyesha ni ile goli niliona. Kile ni kipaji. Naomba tumieni vipaji vyenu kwenda kuonyesha leo hapa. Ili mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na risaini nampelekea mkuu wa wilaya, ningetamani kufika mwezi wa 11 tuwachukue vijana wawili hata waende pale Azam wakifanya majaribio. Kwa hiyo nendeni mpambane, tutakwenda kuwaunga mkono na serikali ya Mama Samia kwenye swala la michezo. Mnajua ndiye aliyeweza kusupport michezo, watu wakaipenda michezo. Mama alikuwa anatoa kila goli, anatoa fedha. Mama Samia Suluhu Hassan maana yake anaipenda michezo, anapenda vijana, na ninaomba tuendelee kumwombea kwa sababu yeye ndio muasisi wa michezo. Baada ya sasa kusema hivi, naomba sasa nitamke rasmi kwamba michezo imefunguliwa rasmi leo, na mcheze kwa amani na Mungu akawatangulia katika michezo hii. Wote semeni asanteni sana. Sasa tutakwenda kuangalia. Napenda muende mcheze mpira kama mnatafuta vipaji. Kila mmoja asimtafute mwenzake, kila mmoja utafute mpira. Na lengo mahususi tunataka tupate vipaji ambavyo sisi vinaweza kutuongoza. Tuanzie wapi kwa ajili ya kuwabusti vijana. Hapa pana akina Messi wengi sana wako hapa. Akina Mbappe wako hapa. Akina Ronaldo wako hapa. Nataka leo niwaone kwa macho na natamka watokee. Nendeni mpendane. Mchezo ni upendo. Msitafutane. Sasa nawatakia kila laheri. Kila mmoja akawe na uchungu kwa ajili ya mafanikio yake. Asanteni sana.